Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Bwana Yesu asifiwe mashangazi, mama wadogo. Bwana Yesu asifiwe wa bibi. Katika Yesu, wakina mama ambao mnamuhimidi Bwana Yesu. Mnamuhimidi Bwana Yesu. Mnamtegemea Bwana Yesu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kina mama mliookoka, kina mama wa Kristo, kina mama ambao mnategemea kwenda mbinguni. Nina mzigo ambao sikulala vizuri. Ni lazima niutoe huu mzigo, niutue mbele za watu wa Mungu. Kwa sababu nimeonywa, nisipotamka, nisema haya niliyoambiwa kusema, mimi mwenyewe nitakuwa kwenye utata malangoni pa mbinguni. Nitakuwa na utata, nina mzigo mkubwa sana kwa sababu zimekuja kesi zikijirudia. Ukiona ya kwanza unashauri mtu, ya pili unashauri mtu, ya tatu unashauri mtu. Zikishafika 4, zikishafika 5, Roho Mungu anaanza kusema na mimi. Sikulala vizuri usiku. Ninapenda Ijumaa ni siku nzuri ya kuomba, namshukuru Mungu, lakini sikulala kwa hili neno. Nimeambiwa nionye kina mama, niwaambie kina mama, nitahadharishe kina mama tafadhali. Tusije tukahurumia watoto wetu hali wakiwa wanaelekea jehanamu. Na cha kuanzia kabisa, kama mtu akaanza kuna wale wanaoingiwaga roho za dharau, akisikia somo tu anajiamini, yani yeye ni amejaa uroho wa Mungu, amejaa Roho Mtakatifu wa Mungu, ameokoka muda mrefu, anasema hilo sio la kwangu. Ngoja nikwambie mpendwa, kama wewe ni mlezi, kama wewe ni mama, kama wewe ni mwalimu wa Biblia katika kanisa, umewajibishwa kufundisha watoto. Na kuna watoto unawafahamu, hasa wale ambao wa nyumbani kwako, wale ambao unawalea, unawajibika, ambao tabia zao unajua wanaelekea jehanamu. Wewe una hatari ya kuikosa mbingu mpendwa. Utaikosaje mbingu? Nitakueleza kwa nini. Usiposimama kwenye mambo haya ambayo Bwana anasema nasi, usiposimama malaika wako akasema hiki ametimiza, hiki ametimiza, hiki, damu ya yule mtoto haitakuwa juu yako. Lakini wengi wetu, mfumo wa dunia hii tayari, udhaifu ambao shetani anajua tuko nao, anajua kwa uhakika sistuki, atajiita ameokoka asubuhi mpaka jioni, atarusha mafundisho kwenye magrupu, na wengi wana neema nzuri kabisa, wanachukua maandiko, wanashare, ni kitu kizuri sana. Atashuhudia vya kutosha, atatoa sadaka zote anazotakiwa, lakini nitamkamatia hapa. Mpendwa, kuingia mbinguni ni 100%. Yaani unavyotembea na Yesu, wewe lengo lako liwe ni 100%. Achana na kudanganywa habari ya tumeokoka kwa neema. Yes, tumeokoka kwa neema. Lakini mlangoni pale, usidhanie neno la Mungu linasema uongo. Tumeambiwa tuingie Mathayo 7:13 na 14. Kila mwanadamu aliyeokoka anapaswa kukariri ile andiko. Na watoto wetu sisi wa nyumba tulizo watoto ambazo sisi tumeokoka, wanapaswa kukariri ile andiko linalosema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache watakayoiona. Nao waionao ni wachache. Ngoja nianze kusema na wale ambao wanajiamini sana katika udini wao. Hamna kitu cha hatari kama hicho, namliliaga Mungu sana kila siku. Kuna mwingine anaiamini dini yake mno kuliko kuamini neno la Mungu. Anaamini dini yake mno kuliko uhusiano wake na Roho Mtakatifu, kuliko kujinyenyekeza chini ya Roho Mtakatifu amsaidie katika hii safari. Hii safari kila mtu anaienenda sawa sawa na Mungu alivyomkuta, na jinsi ambavyo mtu yuko tayari kuenenda katika hii safari. Sasa, ikiwa imetokea unasikiliza huu ujumbe mpaka sekunde hii, malaika wako anayeandika mema na mabaya ataandika kile ambacho umesikia, utakachopokea, ambacho utapokea,
Mimi upande wangu nimemaliza. Sikulala usiku vizuri. Sikulala hata kidogo vizuri. Kwa sababu moja na nyingine, lakini sababu moja wapo ni hii. Napenda sana kuomba Ijumaa. Lakini sababu kubwa ni hii, nimeambiwa amka. Nimeshafundisha hili somo kwa Kiingereza. Ila kwa ndugu zangu wanaoongea Kiswahili, hili somo kwangu ni jepesi kufundisha kwa sababu wanaosikia Kiswahili wana neema kubwa moja wapo. Mungu ametupenda sana tunaosikia Kiswahili. Ametupendelea sana. Tuna mafundisho mengi ya kuhusu mbinguni, jehanamu, kuna mafundisho mengi ya neno la Mungu. Ndiyo mafundisho yamekuwa ni mengi kupita kiasi na kubali. Mengine yanafuata maandiko, mengine yafuati maandiko, lakini tuna mafundisho mengi ya kweli kwa watu wa Mungu kiasi kwamba mtu anayeongea Kiswahili akiingia jehanamu ni kitu cha kusikitisha. Hatuna sababu. Tumepewa mengi tunayohitaji. Sasa hapa ninazungumzia watoto. Kama una mtoto anayeishi kwenye nyumba yako, whether na miaka amezaliwa jana mpaka na miaka 25, 27 na anaishi ndani ya nyumba yako, utadaiwa nafsi yake. Sasa nitazungumza kwamba ambao wale wana watoto ni wakubwa, wanabidi watumie mbinu tofauti, wana changamoto tofauti na wale ambao wana watoto wadogo ndani ya nyumba zao. Sasa, hebu tuende tuchambue maandiko. Mpendwa, naomba niongee kitu kingine. Kuna wengi ambao wanasikiliza message zetu, lakini wanajua mioyoni mwao wamefungwa kabisa katika eneo la kufungua Biblia hii ya kitabu wakasoma. Nitakwambia mpendwa, mimi nilichoambiwa mimi binafsi. Niliambiwa Biblia kwenye simu na ya kwenye mtandao. Malaika wangu wahesabu kama nimesoma Biblia. Inabidi nitulie na kitabu. Mimi ndio nilivyoambiwa mimi binafsi. Biblia kwenye mtandao naitumiaga. Kwa mfano nikitayarisha masomo, ni rahisi kuvuta maandiko sababu anachapisha na kichapisha maandiko, alafu Roho wa Mungu yeye mwenyewe ananitumia tu nitakapofundisha. Mimi nafunguaga tu mdomo. Nafundisha. Ananiambia sasa tulia, angalia hiki. Ndio maana natumia voice. Kwa sababu voice ni rahisi kusimamisha, alafu nikatafuta andiko Roho wa Mungu analoniambia nilitafute. Umeona? Kila mtu anafundisha njia tofauti. Lakini nimeitiwa kina mama. Nina mzigo wa kina mama. Nina mzigo wa na wa binti. Nina mzigo na wanawake wanaolea watoto. Tutadaiwa nafsi zao. Tutajikuta tunachomeka moto wa jehanamu pamoja nao tukifanya mchezo. Nimesema leo ujumbe huu ni mzito. Huu sio mjumbe wa kubembeleza huu. Huu ni ujumbe ambao ninataka na mimi nitii nisikose mbingu. Tafadhali fungua Biblia yako ya kitabu. Unaweza kufungua na mwanao. Kwa sababu tunapaswa kusoma neno la Mungu na watoto wetu. Tutadaiwa nafsi zao. Mithali 22:6 inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Je, hili andiko utakamatiwa mlangoni? Mimi na wewe tutakamatiwa mlangoni pale kwa kukiuka hili neno. Tumelea watoto katika njia ipasayo. Hapo ina maana inabidi sisi wenyewe tuijue njia ipasayo. Njia ipi ya kuelekea mbinguni? Njia ipi ya kutembea na Bwana? Njia ya utakatifu, njia ya wokovu ulio sahihi kwa jina la Yesu. Ubatizo kwa jina la Yesu. Mtoto wako akifika umri unaostahili, mtafuta njia, pambana abatizo kwa jina la Yesu. Wengine wanasikiliza haya masomo, wanaambiwa, lakini wamekamatwa, wamefungwa. Bado hajafanya serious abatizo kwa jina la Yesu. Tafuta kubatizwa, achana kuangalia na mambo mengine. Batizwa kwa jina la Yesu. Ukiitwa leo usiku na ujumbe umeusikiliza, damu yako sitadaiwa, ila utajibu kwa ajili yako. Batizwa kwa jina la Yesu. Fundisha mtoto wako, hata kama bado umri wake, ajue ikifika wakati natakiwa nibatizwe kwa jina la Yesu. Fundisha mtoto wako kuhusu Roho Mtakatifu. Masomo yapo ya kutosha. Kalisha mtoto ufundishwe. Hutadaiwa nafsi yake kama ukitimiza hayo. Mithali 22:3-5 inasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mstari wa 4, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Uzima tunajua uzima ni uzima wa milele. Mstari wa 5, miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu. Yeye aitunzaye nafsi yake
atakuwa mbali nayo. Sasa mpendwa, ili andiko, mkaririshe mwanao wa andiko hili. Nitarudia kusema na nitaisema mara nyingi. Jana Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha. Anasema waambie watu wangu hivi, kina mama na kina dada na walezi na wabibi na washangazi na wamama wadogo. Kwa sababu wewe kama ni mama mdogo na shangazi, mtoto analelewa na ndugu yako, ukipata nafasi, ukishakuwa mbele ya yule mtoto, ukienda kumuona, unamuita pembeni, fulani njoo, njoo. Natakiwa Mungu ameniambia nikuambie hivi. Sema naye mambo ya Mungu. Sema naye mambo ya Mungu. Kama mzazi wake akikukatalia, damu ya huyo mtoto itakuwa juu ya mzazi. Lakini kama hujakataliwa, hujazuiliwa, utadaiwa mama, utadaiwa mpendwa. Tuache kusema sio wajibu wangu, hainihusu. Mkaririshe huyu mtoto. Iwapo kuna dini ambazo sio za Kikristo, utajua ninachozungumza. Wanakaririsha watoto maandiko ya dini yao, tena sio kwa lugha wanayoitumia kila siku, hata hawaielewi. Kuanzia wadogo, kwa fimbo. Wakristo tunacheza. Hii neema tunaichukulia kupita kiasi, na shetani anajua kabisa. Tutazuiliwa mlangoni. Mtoto wako anakariri masomo ya darasani, lakini hajakariri neno, hajakariri andiko hata moja, utadaiwa nafsi yake. Utadaiwa nafsi yake. Na wala usibishe kusema kwamba watoto hawaendi jehanamu. Nani amekwambia watoto waendi jehanamu? Tuende kwenye andiko hili. Hili litatusaidia. Mithali 23:13-14. Inasema kuhusu kumchapa mtoto. Inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Hapo jibu umeshapata. Watoto wanaenda kuzimu au waendi? Wanaenda mpendwa. Acha kujifariji. Tuendelee na somo. Ndicho maana mimi hiki nitafundisha, atakaye nisikia yule hata mmoja tu, mimi sitadaiwa nafsi za watoto wao na wale ambao wanapaswa wanatusikilizaga wanatufuatilia. Sitadaiwa kwa sababu nimeambiwa nitadaiwa. Nisipofundisha nitadaiwa. Kina mama, ninawasihi, niko chini ya miguu yenu. Acheni kukamatwa na shughuli za dunia hii. Pesa ni nzuri kutafuta, maisha ni mazuri kutafuta, hatujakatazwa. Ila weka uzima wa milele kwanza. Muweke Bwana Yesu kwanza. Mheshimu Yesu Kristo kwanza. Akuhesabu kwamba wewe ni wa kwake. Aone unastahili katika njia ile. Kweli uko njia nyembamba. Usizanie ni rahisi kutimiza haya ninayosema. Hakuna urahisi. Haijalishi uko nchi gani. Na mbaya zaidi kama unaishi nchi za magharibi, ambako wamefunga mikono wazazi. Kuchapa mtoto wako ni inabidi uwe na ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu sheria iko kinyume na wewe. Na watoto wanafundishwa wadogo. Mzazi akikuonya hata kwa sauti, akikukanya, akikukaripia, hii hapa namba ya simu piga. Mifumo ya kipepo. Mpendwa, tutasoma Biblia pamoja. Kuna mtu leo ataokoka. Kuna mtu leo ataokoa maisha yake na ya mtoto wake. Kwa sababu mtoto wako akiwa hayuko salama, wewe mzazi ambaye yuko ndani ya nyumba yako hauko salama. Usijidanganye. Ndio nilichoambiwa. Uhakikishe umefanya yote haya Bwana anayotaka ufanye, ili usije ukajikuta hauko salama. Hutadaiwa mbele za Mungu. Waebrania 4 mstari wa 12 mpaka 13. Inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote, ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Watoto wetu tunapaswa kuwakaririsha maandiko. Mtoto wako anapaswa kukariri maandiko haya. Sasa Roho wa Mungu ananiambia niseme na wale ambao watoto wao wako mbali, hawaishi nao kwa sababu moja au nyingine. Yuko boarding, anaishi, anatunzwa kwa sehemu nyingine. Wengine wetu watoto wetu wameshakuwa wakubwa, wanajitegemea. Tunafanya nini? Mpendwa,
magoti. Magoti haya yako mawili haya. Chini ya sakafu. Sio kapeti, sio unapiga magoti kwenye mto. Kuna wengine umri magoti yanauma tukipiga magoti saa nyingine. Piga magoti, baadaye unasimama, piga magoti, tubu kwa ajili ya watoto wako. Ukienda kwenye maombi, ukitubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya watoto wako. Ukimaliza, simama, pambana kwa kisawa. Funga kibwebwe kama mwanamke. Funga kibwebwe, ingia kwenye ulimwengu wa roho, pambana katika ulimwengu wa roho na watoto wako. Pigana vita vya kiroho kwa ajili ya watoto wako. Ng'oa mapando ya adui. Angusha ngome. Tengua uchawi. Futa maagano. Watoto wetu, hasa nchi za magharibi bahati mbaya, au nchi za nyumbani, ukimnunulia mtoto mdogo simu, umeshamkabidhi ulimwengu mkononi mwake. Unampa mtoto acheze na simu, ole wako, Mungu akusaidie. Hakikisha uko pale unaangalia anachoangalia. Uchafu uko mwingi sana kwenye mitandao. Hamna mtu asiyejua hilo. Na mbaya zaidi, kuna serikali nyingi wanaachia tu mitandao wazi. Hawafungi. Sasa simu yako kama hujui teknoloji ya kufunga vitu vichafu visitokee, ole wako kukabidhi mtoto mdogo simu. Wengine mtoto kashakuwa mkubwa kidogo, sekondari, anakudai simu. Mungu aseme na wewe. Zaidi sana nchi za magharibi kwa mfano, ni mtindo. Kila mtu ana simu, kila mtu ana kompyuta chumbani, kila mtu ana TV chumbani. Ole wako kugeza mifumo ya shetani. Ujui ni mfumo shetani katengeneza. Watoto wanachati na watu wasiowajua. Watoto wanajifunza vitu vibovu vichafu kwenye TV, kwenye makompyuta. Uchawi, uzinzi, uasherati, uchafu umejaa huko. Na yale machafu yale, mauchafu yale ni roho zinawaingia tu, zinawaingia. Na vile uko bize na kazi, uko bize kulipa bili, uko bize na maisha. Hauna mtu aliye bize. Hata mimi niko bize. Nafanya kazi, nafanya huduma, natunza familia, nafanya miradi, nafanya kila kitu. Lakini ole wetu tukose muda wa kumfundisha mtoto dhambi ni nini, matokeo dhambi ya nini, wokovu unapatikanaje, anapaswaje kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini anahitaji Roho Mtakatifu? Kwa nini anatakiwa umri yule ambaye kanisa lenu sijui mchungaji wako akiruhusu abatizwe kwa jina la Yesu, abatizwe kwa jina la Yesu? Utadaiwa nafsi yake. Watoto wa kiume, tunatumia pesa yetu ambayo Bwana anatujalia, tunawanunulia magame. Hayo magame aliyetengeneza unamfahamu? Ana roho wa Mungu. Kapewa wazo hilo na Mungu. Kapewa wazo hilo na Yesu. Unaona michezo ile mingine, wanatumia silaha za kichawi kabisa. Potions zinaitwa. Mtoto anajifunza kupiga bunduki na kukata mapanga. Ni nini hajajifunza mtoto wako na hajakariri andiko hata moja? Unatayarisha mtoto. Mimi nasemaga hivi, Bwana Yesu, sijazaa mtoto awe kuni ya jehanamu. Ukiomba tamka hilo neno kwa jina la Yesu. Sasa wengine mnaogopa watoto. Nikimnyang'anya, atalia, atapiga kelele, atanishtaki na baba yake. Wewe ogopa wanadamu kuliko Mungu. Utaulizwa siku ya mwisho. Ni afadhali uonekane mbaya na wanadamu. Unaona mimi ninavyoongea sasa hivi? Wapo watakao kuazika vya kutosha. Najua hiyo. Wapo ambao walishanikataza hata nisiende kufundisha kwenye fellowship zao na makanisa yao. Wanasema hawataki kusikia mambo, mimi haya mambo yanawauzi waumini wao. Wapo. Nawaombea, nawapenda. Hawajui wanachokifanya. Hawajui watadaiwa nafsi za watu, roho za watu. Mimi kazi yangu ni kuomba. Mpendwa, usiogope kumuudhi mtoto. Sasa hivi shule zinafunguliwa. Mwezi wa ngapi huu? Zimeshafunguliwa. Nchi za nje, huu ni mwezi wa 10. Umeshaona vitu vinavyouzwa madukani? Umeshaona kaptura na sketi fupi na vishati vinavyoacha kitumbo wazi? Mtoto wako analia, mbona mimi navaa? Una kazi. Ni kazi kulea siku za mwisho hizi. Vile ndio vinauzwa. Ukitaka nguo za heshima, inabidi uingie mtandaoni utafute kweli. Mtoto wako anapeleka saluni ya suko nywele. Akifa leo akaugua leo usiku akafa, utadaiwa nafsi yake. Ni mbingu ya nani ataingia misuka rasta? Ni mbingu ya nani umetoboa masikio na valisha hereni? Mnasema tumezidi, tumekuwa too much. Tumekuwa fanatic.
Amina, mimi napokea hilo jina. Nipatie tu, ni sawa. Ni sawa, kwa sababu ninaelewa njia ni nyembamba tulioitiwa. Na nikienda mbele magotini mbele za Mungu ananiambia waambie. Hawatakubali wengi lakini waambie. Unachukua pesa ambayo Mungu amekupa, badala hiyo pesa umtolee mtoto sadaka afunguliwe, unampeleka saluni. Anasukwa dreadlocks, anasukwa rasta, anafanywa mambo yote yanayofanywa. Na yule anayemgusa kichwa cha mtoto wako, madhabahu yake hujakata ukatulia ukaichunguza. Tunashangaa watoto wanajaliwa mapepo. Nimeona video juzi. Bahati mbaya tu. Nadhani mume wangu alinionyesha, hapana. Hiyo nilikuta mwenyewe tu, bahati mbaya katika mambo yangu ninayotafuta kwenye mtandao katika neno la Mungu. Mtoto kanisani kapelekwa mbele kuombewa Roho Mtakatifu. Ni nchi za nje. Sidhani kama ni nchi ya Afrika. Ninavyomuona yule mtoto alivyoonekana. Mtoto mweusi, mchanganyiko hivi. Kitu cha kwanza, ngoja nikupe profile ya mtoto. Kavaa jeans, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo amevaa jeans zile nyembamba ambazo sijui kuzivaa zile sijui kama wanavaaje. Maana yake ni imembana vizuri kabisa. Kiblouse t-shirt kinambana, kachomekea. Kabano nywele zake tu juu hivi vizuri zinaonekana. Nadhani ni nywele za kwake. Sasa Saila anaanza kuombewa binti. Mtoto kama wa miaka kati ya 7 na 12 hivi. Sio mkubwa sana. Mtoto anaanza kuombewa wajazwe Roho Mtakatifu. Likatokea tabasamu la kipepo. Katoa macho anaangalia pembeni hivi. Mtoto akaanza kugaragara chini, anajinyonga nyonga na tabasamu, ni pepo kama la zinaa. Ilibidi mtoto aanze kufunguliwa kwanza. Ndio nafsi ya mtoto irudi, pepo limtoke, ndipo ajazwe huyo Roho Mtakatifu. Na Bwana yetu atusaidie. Sasa mtoto ndio tayari kashavalishwa hiyo suruali, jeans hiyo, na Mungu asaidie watu wa Mungu, kwa sababu ndio maana nimerudia kusema mnaosikiliza Kiswahili mna neema tofauti. Hamjui Mungu anavyopenda, anavyotupenda, alivyotupendelea watu tunaongea Kiswahili. Kwa sababu wanaokiongea Kiingereza, uambie mambo ya utakatifu wewe. Na tunaongea hivyo hivyo. Wabishi. Wabishi. Tena sisi tuliotoka Afrika, tunajua nini sisi. Kusikia wakabadilika, ni wabishi. Wamekamatwa na hayo maroho. Na mwanamke yote anayenisikia anakwazika na mimi kusema kwamba aache kuvaa mawigi, aache kuvaa marasta, anakwazika. Ni pepo limesha kukamata. Nikuambia unatakiwa kufunguliwa. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe wakati nimeambiwa niache hivyo, roho ilikuwa inaniuma. Kuna kapepo kalikuwa ndani yangu kamenikamata. Tena kengine kanakwambia ona uso wako sasa umechakaa, umeonekana mzee. Ona. Nilikuwa naniambia hadi sauti inaniambia hivyo. Ona sasa wewe upendezi. Ukitoka kufundisha na mtumishi wa Mungu, uso wako umekuwa ni pepo. Kataa, kemea. Ni afadhali nionekane mzee, nionekane mshamba. Ona watu wanakuona unaishi nchi ya nje lakini umekaa kizeezee. Afadhali nionekane na wanadamu mshamba. Natengeneza njia ya kwenda mbinguni. Tumeambiwa njia nyembamba. Unadhani neno la Mungu ni uongo? Ninaongea na kina mama siku ya leo. Usitumie pesa yako, mtoto wako saluni, sijui nchi za East Africa, lakini nchi za nje ukienda saluni ya watoto, wakati wote tunapeleka vijana wetu kwenda kunyoa nywele wakati wadogo. Kwenye ubao wametandika staili za kila aina. Usije ukanyoa mtoto wako staili zile. Unashirikiana na mtoto, unatayarisha mtoto kuwa kuni ya jehanamu. Ndio nakwambia ukweli. Zile staili hazikubaliki na Mungu. Mtoto wako akifariki usiku wa leo, haingii mbinguni. Kwa sababu Mungu hakuumba nywele tunyoe tuchane mastaili yale viduku, maandishi VX sijui nini. Achana mtoto, unaacha nywele hapa katikati. Wengi wako wastaarabu, wamesoma. Tena wanakasirika nikiongea hivi, wanakasirika kweli. Wananiona nimechanganyikiwa kweli. Hawajui kwamba watadaiwa roho za watoto wao. Hawaamini. Tena shuhuda ndio usiwaambie. Kuna shuhuda za kweli na za uongo. Si ndio maana unaambiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Unadhania wewe ukikataa kuziamini zile shuhuda zinageuka kuwa za uongo, zile za kweli? Unadhania wewe ukikataa kuzisikiliza na kumuuliza Roho Mtakatifu ni kipi ufuate, unadhania hutadaiwa, hutahukumiwa? Bado utahukumiwa. Kwa yule ambaye anakataa kuzisikiliza, unadhania hukumu haiko juu yako? Itakuwako. Kwa yule ambaye anakataa, anasema hawa ni watu wangu, wa kanisa yangu.
Una watu wewe? Naogopa sana Mungu mimi. Watu wangu sitaki wafundishwe wao watakasirika, watakwazika. I nilitetemeka sana mtu alivyoniambia hivyo. Nilitetemeka. Mungu akaniambia, acha. Hawajakukataa wewe, wameikataa kweli yangu. Nikaambiwa nimalizie kufundisha, nibadilishe topic, nilibadilisha. Lakini kile nilichoanza nacho, nilishapanda mbegu. Niliwaambia watu wakatafute. Kwa sababu nini? Ninachokijua mimi nitadaiwa mbele za Mungu. Mpendwa, mtoto, usikubali mtoto wako akawa anatayarishwa kwa ajili ya jehanamu ndani ya nyumba yako. Utachomwa pembeni naye. Ninasema kitu kigumu kitakachomkwaza mtu, lakini ndio ukweli. Sisi ambao watoto wetu wako mbali na ni watu wazima, hakikisha umesugua magoti vya kutosha, umefunga kwa ajili yake vya kutosha, umetoa sadaka kwa ajili yake vya kutosha. Mbele za Mungu hutakuwa na hatia. Na ukipata nafasi ya kuongea naye kwenye simu, unamwambia, ninatakiwa nikwambie ili mimi nisikose mbingu. Naomba nitegee masikio. Dhambi hii unayojua unaifanya itakupeleka jehanamu. Na hii itakupeleka jehanamu. Unahitaji uokoke, unahitaji Roho Mtakatifu. Nikifa leo nimeshakwambia. Umemaliza? Umemaliza. Fundisha mtoto neno la Mungu. Karirisha mtoto andiko. Kuwa na ratiba ya kusoma na neno la Mungu mtoto wako. Hata kama ni mdogo kiasi gani. Kama anakariri vitu vya shule, A, E, I, O, U, 1, 2, 3, 4, 5, mtoto wako anaweza kukariri andiko. Utahukumiwa. Wengine wanajitahidi kufundisha mtoto hesabu kwanza badala kubalansisha. Ajifunze vya shule, ajifunze na neno la Mungu. Usidanganyike. Wengi watoto wao wanakuambia wao ni modern, yani wanataka kuonekana wa kisasa. Sasa mtoto, style zote za dunia, makeup mtoto anaanza kuvalishwa mdogo. Darasa la 6, la 7, la 8 sekondari. Unatayarisha mtoto wako. Leo nilikuwa Roho Mungu ananisemesha. Anasema waambie wale wamama ambao anatayarisha mtoto wake aje kuolewa. Kwa hiyo mtoto ni kujipamba, ni masaluni, makucha ya bandia, nini. Apate mume. Mpendwa, ni mume wa aina gani unatayarishia mume wako apate? Mume anayevutiwa na hivyo vitu. Unajua mwanaume anayevutiwa na hivyo vitu anavutiwa na vitu vingine vichafu ambavyo wewe hutataka, hata hutaamini ambavyo atamfanyia mtoto wako. Au atamlazimisha amfanye mtoto wako wewe, binti yako. Na unajua macho ya mwanaume wa hivyo, macho yake hajatakasika. Hana roho wa Mungu mwanaume wa hivyo. Macho yake anapepea kila mahali. Binti yako akishazaa mtoto wa pili, wa tatu sijui au hata wa kwanza, mwili umeshaanza kunani, au akiwa mjamzito tu, ni kesi utaanza kuletewa. Si ulitayarisha mtoto wako avutie mwanaume wa jinsia? Ulifundisha mtoto wako avutie mwanaume wa jinsia? Usije ukalia, utadaiwa nafsi yake. Kama ameshakuwa mtu mzima, msemeshe, mwambie, maliza. Wewe kazi yako ni magotini, ni kuomba. Ni kuomba. Fundisha utakatifu mtoto wako akiwa mdogo. Atavutia mwanaume anayekuwa attracted na utakatifu. Utajiepushia kesi nyingi sana. Itakuwa sasa mnaombea vitu vya maana. Sasa mtoto tayari umeshamweka kwenye madhabahu ya Jezebeli. Anavaa kama Jezebeli, anajipamba kama Jezebeli. Suruali unaona ni ushamba bwana. Haya mambo hizi shuhuda sio za kuamini sana. Do you hear yourself speak? Umeenda mbele za Mungu about that kweli? Mwanamke asipaswi kuvaa suruali. Wewe angalia kwa nini dini nyingine wanavaa mpaka chini. Alafu sisi wa Kristo tunaona tuvae visuruali na vimini kwenye hekalu la Bwana, madhabahu ya Bwana. Tunahakika Mungu, ninyamaze kwanza. Ngoja ni stick to the topic. Let me stick to the topic. Wapendwa, sikulala jana usiku. Sikulala. Ili neno nitaliongea. Sasa fundisha mtoto wako kitu hiki. Na ujue kwamba ukipambana na mtoto wako kuhusu kumbadilisha tabia, yule ambaye tayari umeshaanza kumzoeza vitu vya dhambi, vichafu vya Yezebeli, ambavyo ni machukizo mbele ya Mungu, mwambie andiko hili. Wakorinto kwanza 3, waraka wa kwanza wa Korinto 3:16-17, inayosema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu ya Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu ya Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Unapovaa vitu vibovu ambavyo, kwanza mtoto wako mfundishe, anayo nafsi, roho na mwili. Usipomsaidia jinsi ya kutunza nafsi yake, kutunza roho yake ikawe safi, takatifu, usipomfundisha, nimeanza na ya rohoni, takuja na ya mwilini. Usipomfundisha kutunza huu mwili, hekalu la Roho Mtakatifu, ili Roho wa Mungu akakaa ndani yake, akawa anamuongoza mtoto. Sasa hivi omba, mtoto innocent
akisimama akaomba, anaporomosha ngome. Mtoto mdogo anaweza kaomba akawaweka nyumba yenu nzima salama. Lakini sasa shetani alivyo mjanja, anahakikisha tunachafua watoto wakiwa wadogo. Tunawanyima kibali cha Roho Mtakatifu kukaa ndani yao wakiwa wadogo. Tunawachafua wadogo kabisa. Haujui mtoto wako huyo, kuna ujumbe hapa uje utafute, nimefundisha. Uliza mtoto wako anaota nini usiku. Utashangaa. Utashangaa. Hilo nilifundisha hilo somo baada ya kutokana na mashauri yanayokuja kwetu. Nikajua kuna mtu mwingine anapitia hii shida, hajapata neema ya kutu approach sisi kwa ajili ya ushauri. Ndicho maana nafundisha. Hekalu ya Mungu. Usikubali mtoto wako ukatumia pesa yako unamvalisha vitu vichafu, vitu vifupi, nguo za kubana, nguo za kuonesha. Kuna wanaume na wanawake wanaangalia watoto wanawatamani. Mtoto wako anashiriki kusababisha watu wakazini naye mawazoni mwao. Hujui kuna watu wazima wamesha chafuka akili, wanazini, wanatamani watoto, kuchafua watoto, kulala tendo la ndoa na watoto wadogo. Unapomvalisha mtoto wako kimini, kikaptura, booty shorts, blouse vimekaa hivi, marasta, manini, si mwanaume atamtamani? Na wanawake sasa waliochafuka wanamtamani. Wanawake wanaovutiwa na wanawake. Wanawake wanaovutiwa na wavulana wadogo. Dunia imechafuka. Sasa usishirikiane na shetani kuharibu watoto wako. Usishirikiane na shetani unajiita nimeokoka naenda mbinguni nimejazwa na Mtakatifu. Kumbe all the time uko njia pana mpendwa. Hauko njia nyembamba. Yaani hata Yesu hakutambui. Hakutambui. Unaomba, unafunga, unafanya siku ya mwisho. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Mimi sitaki kuja kuambiwa sikujui. Nilikuambia ufundishe hili, mbona uliogopa? Mbona uliogopa kuwaudhi watu? Fundisha mtoto wako na karirisha mtoto wako hilo andiko. Maandiko yote niliyofundisha hapa yanafaa. Na nimeyachapisha. Anayetaka aje nitamrushia. Uyatumie kufundisha mtoto wako. Twende Timotheo 2:3. Waraka wa pili wa Timotheo 3:16 na 17. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Mpendwa, kabla ya kufundisha mtoto wako hili neno au wakati correction, hatuna muda wa kupoteza. Fundisha mtoto wako hili neno wakati wewe mwenyewe unalitii. Wewe kila andiko nalokaririsha mtoto wako na wewe hujalikariri, utaitwa wewe ni mnafiki. Utaitwa wewe ni mnafiki. Kumbuka una malaika anaandika mema na mabaya. Mungu anatuona, anajua mawazo ya mtu. Anaona kwenye mawazo yako unatafakari nini. Ndicho maana unakuta watu wameokoka lakini vitu wanavyotafakari ni vya ajabu. Ni umbea, kuingia kwenye mambo ya watu yasiyomuhusu, kukosoa watu, kujitakabari na kujihesabia haki, kujiona yeye na kiroho kuliko watu wengine. Bwana Yesu atusamee, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tutakuja kudaiwa. Hili andiko karirisha mtoto wako. Hii ndio maana tunaambiwa tufundishe watoto wetu neno. Akariri andiko, alafu mwambie changanua. Hebu niambie hapo umeelewaje hili neno? Fanya ibada na watoto wako kila siku. Asubuhi na usiku. Weekend asubuhi, mchana na jioni. Chagua siku ya kufunga kwenye nyumba yako. Jumamosi watu waendi shule. Au Jumapili wengi ni rahisi kufunga. Na kanisani mtoto asikushinde bwana. Unamwambia mtoto nenda chooni kabla tujaingia kanisani. Mtoto akiamka kanisani, ajua akifika nyumbani anajibu. Ni kiboko. Usikubali pepo zikakuendesha. Nawe ni mzazi. Nimemwambia mama mmoja wiki, kama mtoto Mungu aliruhusu kazaa mtoto salama, akapita kutupitia kwenye mwili wako, akatoka mzima, usicheze na kudharau Bwana Yesu kwamba hawezi. Mtoto asiinuke kanisani eti anazunguka. Ajue kwamba, mwambie leo utajua ni nani amekuzaa. Tandika kweli kweli. Mwambie ninakutandika kwa sababu umemdharaulisha Yesu wangu ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yake. Kwa nini mahubiri yanaendelea, ibada inaendelea, wewe unaamka? Mungu amekupa miguu ya kuzunguka. Ndio amekupa miguu. Ulitaka kuwa kiwete, usitembee. Hamjajua. Mimi wakati wa ukali nakuwa ni mkali. Kwa sababu nimeona shetani anavyoweza kuchafua watoto wadogo, watoto wachanga. Shetani hana huruma. Sasa ole wetu sisi
ambao tuna nafasi ya kusema, ya kufundisha wakina mama, tunyamaze. Eti tuogope. Karirisha mtoto wako andiko lifuatalo, linalofuata. Mathayo 7:13-14. Inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Maombi yangu kila siku kwa wale wanaosikiliza message zetu za Jesus Reigns Restoration Ministry, wanaoleta watu kwa Bible study. Wapo watu wanafanya kazi ya Mungu Bwana. Kila wiki anakuletea angalau watu 2. Haipiti wiki kakuletea mmoja. Na huyo ni katika wanaoongoza. Kuna watu wanaipambania mbingu. Wanakupa moyo wa kuendelea kuendelea kupambana kwenye hii safari ya kwenda mbinguni. Yuko mbele katika ratiba ya kusoma Biblia. Anakuja kila wiki, naomba wiki inayofuata, naomba wiki inayofuata. Nawaombea hao, na ninawaombea wale ambao hawajawahi kuomba ratiba hata siku moja lakini wako kwenye grupu, wapo. Kuna wale ambao wako wiki ya kwanza wanasuasua bado, nawaombea kwa sababu Mungu anajua kinachowazuia. Wengine ni ubize, wengine ni watoto wao wenyewe. Yaani unakuta Mungu huku nchi za Marekani, nchi za nje, watu wanaabudu watoto kuliko Mungu. Yaani mtoto anaendesha nyumba. Watu wanamtetemekea mtoto. Kwa sababu gani? Mfumo wa nchi unakataza mtoto kuchapa, unakataza mtoto kukaripia, watoto wanalelewa kama mayai. Wanatayarishwa kuwa kuni za kutosha za jehanamu. Mtoto akija kuwa mkubwa, anamgeukia mama yake, nataka hela, nikanunue bangi. Anakushikia kisu mtoto. Utalia machozi. Mungu akurehemu na kuombea sana. Wapo na wajua hizi nchi za nje, wapo. Na alilia machozi. Yaani acha kuna mtu ambaye ameshikiwa kisu na mtoto. Mtoto pepo zimesha nani kabisa. Mtoto anashikia mzazi bunduki. Mtoto anataka kubaka mzazi. Wapo wanapitia mateso. Alafu niogope kuongea. Eti nitamuuzi mtu. Na mwenye kuuzika na uzike, na muombea roho yake. Hajui kinachosababisha auzike. Ni amekamatwa, yuko kwenye jela ya shetani. Na namuombea Bwana Yesu akufungue. Kama unasikia ujumbe na unakwazika, Bwana Yesu akurehemu. Hujui tu. Hujui. Huyo mtoto anayeteseka hivyo na haya ukadharau kufuatisha haya, utadaiwa roho yake. Utajikuta unachomeka pembeni yake. Na mimi siko tayari nichomeke kwa kutokuongea. Kwa hiyo hili andiko kariri. Yote niliyoyasema ni kuhakikisha kwamba kama hauko njia, yani hivi kwa Kiingereza hiyo neno straight, S-T-R-A-I-T, nilivyotafuta maana yake ilielezea kwamba ni njia ambayo ni nyembamba, ambayo kupita kwake kuna hali ya usumbufu na hali ya ugumu fulani. Ndio maana hilo neno. Sasa wengine wokovu wetu ni wa kubembea tu. Tunaenda kanisani, tunaimba, tunarukaruka. Tena kama ndio unatoaga sadaka kubwa kanisani, mchungaji wako anaogopa hata kukuonya chochote. Unavaa unavyotaka unakienda kanisani. Mama mchungaji kanisa unalong'ang'ania kwenda havai kitakatifu. Hujui kwamba huyo mchungaji akija kuulizwa maswali magumu, wewe ni muumini wake, utakuja kuulizwa. Mimi sina shida ya kuogopa kusema kwa sababu hatuna kanisa sisi ya kusema. Na hata tungekuwa na Mungu kuna vitu Mungu amefungua katika huduma. Sina haja kuvisema sasa hivi. Ni correct kwamba hatuna kanisa. Hapana. Ninachosema ni hivi, unapong'ang'ania kwenda kanisa isiyofaa, wakihukumiwa yule mchungaji, una wewe uko kwenye listi mpendwa. Hauko salama. Kaeni chini ya wachungaji wanaotii utakatifu. Na kwa sababu hizi ni siku za mwisho na hii njia ni nyembamba, mwingine itakubidi ugharamikie nauli ya kwenda kanisa lililo mbali. Sasa ni juu yako. Unaitaka mbingu. How bad do you want it? Unaitaka mbingu kiasi gani wewe? Mpendwa wangu. Unathamini huu Yesu, sadaka aliyotoa msalaba wa Calvary, unaiona ni nyepesi tu? Tunaita damu ya Yesu ni nyepesi tu. Ukijikata wewe kidole tu hapa ni shughuli. Tukijikata tukatakiwa kwenda kushona stitch ni shughuli. Unasahau damu aliyoimwaga yeye. Tunaidharau. Neno lake tunalidharau, mafundisho yake tunayopewa tunayadharau kwa maana sisi tunajua sana. Ni wajuaji. Hasa kama tumesoma, tuko nchi za nje au tuko nchi tuna uwezo, mimi sijui, na mwingine sasa ukimwangalia hana hata sababu ya kudharau neno la Mungu, lakini bado anadharau. Sasa ndio maana mimi magotini ni kuomba. Nisije nikadaiwa nafsi za watu.
Usizanie ni kuja mtandaoni kufundisha hivi, ni kufundisha tu kwa sababu tunajisikia. Ni mzigo Mungu anakuwekea. Ambavyo jana sikulala. Mzee yani hapo mume wangu hapa amenielewa kabisa. Ni mzigo, sikulala. Ni sikulala. Kuna wamama wanaenda kubadilisha, wanaenda kuokoa watoto wao, nafsi za watoto wao. Kuna wamama ambao sasa hivi wako kwenye njia pana, wanaenda kubadilika kwenda kwenye njia nyembamba. Tusicheze na ufalme wa mbinguni. Tusicheze na hii safari siku hizi za mwisho. Bwana Yesu yu karibu kurudi. Hii maandiko ndakwenda kumalizia. Mpendwa, ni afadhali Yesu akija. Kama una watoto wabishi, watu ni wakubwa au wamekubuhu, bado Bwana Yesu hajawafungua, ni afadhali Yesu akukute unatii andiko hili. Linasema Yeremia 29:13-14. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Mpendwa, kuna somo nimefundisha hapa karibuni, nasema mpendwa, hujaomba. Ni afadhali Yesu akukute kwenye maombi. Napozungumzia usiku saa 6, kati ya saa 9 na saa 11 unaomba. Kiamka asubuhi unakusanya watu wa nyumba yako wanaomba. Hamna kusema umechelewa. Mnachelewa shule, waamshe mapema. Pigisha mswaki na wisha uso. Neno, maombi. Mchana wakitoka shule ni maombi. Usiku kabla ya kulala, ole wake mwenye usingizi, ni kiboko, maombi na neno. Akukute huko hivyo. Akukute una siku zako za kufunga kwa ajili ya watoto wako. Inategemea kama ni siku moja au mtu wa Mungu angalau ufungi hata siku moja. Una hatari ya kuambiwa Bwana Yesu akufahamu. Kweli nakwambia. Ndio usishangae shetani ana haki ya kuja kwenye nyumba yako, anaichezea, anawapiga mpira kama danadana. Kwa sababu Yesu mwenyewe alishasema kuna yale ambayo hayatoki bila kwa kufunga na kuomba. Akukute unafunga, unafanya hayo niliyosema katika neno la Mungu ndani ya nyumba yako, unakariri maandiko. Ukiwa mchana kwenye shughuli zako, unaomba. Umeweka alarm kwenye simu, kila masaa 3 inaita, unaomba kimoyo moyo. Unatubu, unaomba, unararua kimoyo moyo. Unamtafuta Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Uweze kunena kwa lugha za mbinguni, ndimi za mbinguni. Ndio maombi mojawapo, mbinu mojawapo ya kumshinda shetani. Unaomba maombi yenye ushindi. Bora Yesu akukute hivyo. Hata mtoto wako akiwa ni mbishi, hataki kufunguliwa, kwa sababu mwisho wa siku ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Ukuto wewe hauna hatia. Unataka uingie mbinguni. Ameshasema hapa, tukimtafuta tunamtafuta kwa moyo wetu wote. Umemtafuta Bwana, mimi na wewe tumemtafuta kwa moyo wetu wote. Amesema ataturudishia watu wetu waliofungwa. Watoto wetu wengi wamefungwa. Watu wetu wa nyumbani kwetu wamefungwa. Kwa sababu gani? Hatujamtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Kiukweli, tunajichanganya na michanganyo ya ndani na ya nje. Ubishi wa kufuata utakatifu. Tunavaa vitu vya Yezebeli, ni wabishi, ni wajuaji. Hata tunasikia shuhuda usiku na mchana, ni wabishi. Alafu kwa nini shetani asituchezee? Kwa nini shetani asichezee watoto wetu? Kwa nini shetani unadhania shetani anaogopa? Shetani anaogopa mtu anayetii neno la Mungu. Hajali wewe ni sisi, sijui huyu ana huduma, sijui kaitwa mchungaji. Shetani ni mbaya. Shetani nimeona hata huku, ninaona kuna watu ni maaskofu. Shetani haogopi, huyu ana PhD aisee. Haogopi. Anaburuza tu. Anaibisha kabisa. Yaani anamtoa mtu kabisa kwenye uwepo. Mwisho nitazungumzia kuhusu kutandika mtoto. Mithali 13:24-25 inasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mwenye haki hula akaishibisha nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa. Mpendwa,
Unapoogopa kumchapa mtoto wako eti kwa sababu sheria ya nchi imekataza, wewe utahesabika katika wanaochukia watoto zao. Na sijui ni mbingu ya nani utaingia kwa hiyo dhambi. Unachukia mtoto ambaye Mungu amekupa kwa matendo yako. Unamnyima fimbo. Sijasema upige mtoto uvunje mkono, upige kichwa, upige uso, upige tumbo, upige mgongo. No. Makalio ndio kazi yake. Ndio kazi ya makalio. Unajua kuna pepo zingine, kuna ubishi na tabia chafu nyingine zinatoka kwa kutandika. Kuna wakati wanangu walikuwa wanasema, tulivyokuwa wadogo, nilikuwa nawaambiaga, serikali inawaambia eti walinianzia eti tumeambiwa na mwalimu umenifokea. Nimeambiwa ukinifokea nipige simu. Nikasema wala usenge kupiga simu. Fungasha masanduku yako yote. Weka mlangoni. Tawapigia simu waje wakuchukue. Upelekwe kwa mzazi asiyekujua, asiyekuthamini, asiyejua unakotoka. Lakini ujue kama ukiamua kubaki hapa, ukiingia kwenye huo mlango wa hii nyumba, uko Afrika. Hatuko Amerika ndani ya hii nyumba hapa. Ndio hivyo nilikuwa nalea watoto. Walivyokuwa walikuwa na uhuru wa kufanya wanachotaka. Lakini bado ninatimiza wajibu wangu juu yao. Wapo ambao wameokoka, wapo ambao hawajaokoka. Kila mtu anaamua anavyotaka. Mimi najua nikutimiza wajibu wangu. Kwa hiyo hapa ukiogopa fimbo, mtoto anapiga kelele, majirani watanionaje? Endelea kuogopa. Malaika wako anaandika. Huyu mzazi ni mzazi anachukia mtoto wake kwa sababu anamnyima fimbo. Kosa alilofanya huyu mtoto anastahili fimbo, huyu mzazi amemnyima. Kazi kuisha. Wewe ni bibi, unaogopa mama yake atasemaje? Mwambie mimi huyu nitamchapa kwa sababu hapa tunatayarisha kuni ya jehanamu. Nitamtandika. Na umwambie nitakutandika, na kweli unamtandika. Sio kwa hasira, unamtandika. Ninakutandika kwa sababu kosa hili hivi na hivi. Umeonywa kwa maneno hujatimiza. Nimekuonya mara ya pili hujatimiza. Sasa hivi nikutandika. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia nikutandike ili usiingie jehanamu. Mithali 23 nilisema mwanzoni, nitairudia kila mzazi akariri. Mithali 23:13 na 14 inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kuna watoto kuzimu. Na ukidhembea ninachosema leo, ambacho sijalala usiku kwa ajili hii, nimekuja nimelitoa hili neno, utadaiwa nafsi ya mtoto wako kuzimu. Na sijui matokeo yake itakuwa nini. Sijui hizi sababu unazozitoa hapa duniani, ukifika kwenye mbele ya kiti cha hukumu, sijui kama sababu zako zitakuwa zina mshiko. Kuna wengine hata ile swali la kuulizwa, hata mlango ule hawatauona. Ni jehanamu moja kwa moja kwa kuzembea kuendekeza hii mifumo ya dunia iliyotuzunguka hapa. Ni mifumo ya kipepo. Mingi yao ni mifumo ya watu ambao wameitengeneza, hawana hofu ya Mungu. Sasa wewe unaridhika, mtoto wangu kwa sababu anaenda shule nzuri, mtoto wangu kwa sababu anafanya vizuri shule, yuko sawa. Endelea. Dharau mambo ya kiroho. Kwamba wewe ni msomi sana, ni mjuaji sana, umeshika sana dini, hutaki kuwa fanatic, hutaki kuwa too much, neno la Mungu litakuhukumu. Fungua neno la Mungu wewe peke yako kwa macho yako, soma, muulize Mungu, hivi hapa nifanyeje? Utaambiwa hichi acha. Mtoto atalia, kuna vitu tutamnyang'anya mtoto, atalia, atapiga kelele, atanuna. Kwa sababu nini? Mapepo yameshamjaa, yamemkamata. Nitarudia, sijui kama nilisema mwanzoni. Kuna ushuhuda niliona kwenye mtandao, mama mmoja alishare. Nyumba yake ilikuwa imechakazwa. Yaani nyumba, unajua afadhali mwizi akija anavuta madro, kuna vitu atavunja. Huyo nyumba ilikuwa imevunjwa kila kitu kwenye kila chumba. Picha za ukutani, furniture, vyombo jikoni. Yaani sijui huyo mtoto lazima hakuwa na nguvu za kawaida za kibinadamu kufanya ule uharibu alichofanya. Kuna vyumba sijui vya kulala vilikuwa ni sijui ni 2 au 3. Jiko, sebule kubwa, mpaka nadhani chooni. Nyumba nzima ilikuwa imevunjwa. Na sijui alikuwa na nyundo ndefu, sijui panga, na ni shoka. Maana uvunjaji aliyofanya, yani yule mama alikuwa anaruka vile vitu. Hakuna nafasi hata kukanyaga. Unajua kosa ni nini? Mtoto wa kiume amenyang'anywa simu ya mkononi. Kuna vitu alikuwa anafanya sio sawa,
mama akaona adhabu, kwa sababu huko nchi za nje tunaambiwa mtoto simpige, adhabu yake mnyime TV, mnyime privilege za sijui michezo hiyo, michezo ya kipepo hayo, kucheza magame hayo, mnyime sijui electronic time, muda wake wa kwenye mtandao ufupishe. Ndio adhabu anazopewa. Sasa amenyang'anywa simu hiyo mtoto wa kiume, kapasua hivyo. Tuna kazi wazazi. Sasa mimi nimetimiza wajibu wangu. Ukiwa unahitaji ushauri, tutakushauri. Ukiwa unahitaji maombi, kuwa tayari mama kusimama na wewe uombe. Kuna mpendwa nilimwambia sio muda mrefu, siku zilizopita, usije ukapata dhambi ya kubebesha mtumishi wa Mungu mizigo ya kukufungia, na funga aombe kwa ajili yako na wewe ufungi. Kwa sababu watumishi wa Mungu na sisi tuna mizigo yetu. Tutakufundisha jinsi ya kuomba, tutakufundisha jinsi ya kusimama mwenyewe. Kuna vitu kwa mtoto wako mwenyewe, usiposimama wewe ukavivunja, hakuna hata mtu akifunga kiasi gani atasimama avunje. Na akivunja kwa namna hiyo akafanikiwa, inawezekana mwingine ana wito wa jinsi hiyo akafanikiwa, haitadumu. Kwa sababu madhabahu ya asili ina mlango wa kutosha, milango kadhaa. Shetani anajua amenitoa, hamna shida, nitasubiri tu hapa, nitaingia tena. Ataleta na mapepo 7. Ndicho maana wanawake tunawafundisha usimame mwenyewe uombe kwa miguu yako. Kila tools, vitendea kazi vipo. Maneno, mahubiri yapo, mafundisho yapo. Tunatoa audio na watumishi wa Mungu wengine wanafundisha. Tunatoa ratiba ya kusoma Biblia. Zipo za aina nyingi actually. Sio tu tunayo share. Zipo nyingine kufuata topic, labda wokovu au hekima au kusamehe, zipo. Tutakupatia maandiko. Umeambiwa, umefundishwa vya kutosha. Kilichobaki ni hukumu. Ninamuomba Mungu siku ya leo iandikwe, damu ya watoto wako na damu yako ninamsihi isiwe juu yangu. Nitakachoendelea kufanya ni kuendelea kuomba Mungu akufungue yule aliyefungwa, anaendelea na ubishi na uvivu na uzembe katika maeneo haya. Yule ambaye anahitaji jinsi ya kuomba aelekezwe. Yule ambaye anahitaji ushauri aombe ushauri. Sio lazima kwetu, kwa mtu unayemwamini, ila hakikisha ni mtu ambaye analielewa neno na analiishi neno. Hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu akubariki. Somo langu limekuwa refu la kutosha, lakini mzigo niliokuwa nao ninamshukuru Mungu nimeupunguza. Kilichobaki ni kuomba. Ubarikiwe, na kuna linki hapo chini ya hii message. Unakaribishwa kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya kupata ushauri au kupata neno la Mungu. Ubarikiwe sana. Asante. Tusikubali tusihurumie watoto wakati wapo wanaelekea jehanamu. Tutachomwa moto pamoja nao tukifanya uzembe. Barikiwe sana.